years. Now, the former Kenyan international defender says that insecurity has led to football fans avoiding football matches in the country. Kuna watu wadogo, kuna wanawake wanakuja. Huko juu kuna shida moja. Changamoto kubwa ni unapak gari yako pale nje. Haujui kama iko safe. Ukitoka pia pale unapata kifungo, pia kuna vurugu. Lakini uko mtaani, nasema uko mtaani unajua uko mali kuna safe na kuna security. Naona kama waheshimiwa wote wawili wako hapo kwa mpira. Siku ngapi mwana waheshimiwa wawili wamepatana kwa mpira kwa stadium? Kuja tu kuangalia tu mpira ya mtaani. Inamaanisha wako na lengo lao na kwa support. Na hiyo ndio tunaweza sema pia tuangalie security. Mali mtu anaona kuna fan, si ati ni mpira pekee wanacheza because pia ukiangalia mama pale kuna venda, wanauza pia chakula, pia hapo wana support familia zao. But kwanza kama kwa stadium kuko safe, shabiki watakuja. Na kwanza kwa hizo timu mbili zimecheza, nimeona hiyo timu moja ya Katoloni pia kuna kijana moja mdogo sana iko form 3 sasa, ni kijana ambao pia anafaa kutuguzwa. Timu hapa nyumbani umeona kuna vijana ambao vile wanacheza, hey, wanacheza vizuri sana. Najiuliza kwa nini hawapati fursa ya kwenda kule mbele. Pia hao wanaweza kuwa na timu yao ya kutoka hapa kwa sababu wanaweza kuja kama national team hapa wakapeleka timu juu, kwa sababu kwa kila timu unapata kuna talanta, kila mtu anakuwa na talanta yao. Kwa nini usitengeneze timu moja iwe inawakisha hii wodi hapa? Ikienda kucheza inaweza fika pale juu. Kwa nini msiende mpitishe mswada tupewe sports fans kwa kila ward? Ukute hiyo sports fans inaweza saidia zile vilabu ziko zinaweza fanya shughuli zao za michezo, sio kungojea nyinyi mfundraise kwa marafiki zenu tu hivyo. Ukiangalia kuna kaunti zingine kama ukienda Makueni each year unapata kila ward inapata karibu milioni mbili because ni kitu ilipitishwa kwa bunge. Na mnaenda kwa executive wasaidie mabarabara zikatwe. Kwa nini msiwe pia mfacte in viwanja? Because ukiangalia mkitaka tucheze game mzuri lazima viwanja pia nazo zikuwe mzuri. So mimi ningeomba kama mnaweza endelea vitu kama hizo. Moving forward, Nairobi City County emerged the champions.